Mama, nakuuliza unalia nini? Kuna tatizo? Mama, haya kuhusu. Kwani kila kitu lazima ukijue wewe? Mama wengine unavunga. Sawa? Unasikia sasa Sango? Wewe subiri hapa mimi nikamwite ndani huko. Unasemaje wewe? Nikamwite. Wewe sikia zama ndichi humo wewe. Choma ndani humo. Haina hiyo, haina mfagilie nani hapa. Hadi. Dada. Dada. Samani dadangu. Maana imenishinda hii hali. Nimeona tu bora mambo yote hayo hapa. Ndio umefanya vitu gani kaka? Huyu kanipiga anko, unajua kanipiga. Mwili wote unauma. Sasa nikaona Wada. Ndio madam. Naomba uondoke. Ondoka Wada. Changamka Wada, changamka. Wengedele Jombo. Si nakwambia uondoke wewe. Unashangaa umeona mchenza hapo au kitu gani? Ondoka! Kitu gani kinaendelea hapa? Kitu kinaendelea wewe uone. Wewe uone kwa macho yako. Sikiliza bana. Mimi nimeona bora nije naye hapa kwa sababu huko tumepigwa mkwangu mwenyewe hausiki wala nini. Ila katupiga kipondo huyu msauzi huyu. Bwana mambo yaishi hapa bwana. Kwani kuna nini bwana, mwache tu. Bwana mambo kupigana saa hizi mimi ustaki. Unachukulia kawaida Kwa hiyo wewe ndio bi mkubwa wangu, au sio? Sasa wewe ulikuwepo wapi yani? Muda wote ambao mimi naishi bila uwepo wako. Sawa, tufanye ulikuwa umtaki. Na kwa nini sasa bado ulikuwa unanifuatilia? Kwa nini mimi nimeishi katika kituo cha watoto yatima? Nilikuwa nikiamini muda wote kuwa mimi ni yatima. Kumbe mkubwa wangu upo, umekaa, una afya njema, una mali kiasi kwamba yani mimi sio kupata tabu yani. Yaani mimi nilikukosea kitu gani labda? Sawa, umeamua kukaa mbali na maisha yangu. Sasa kwa nini unanifuatilia? Umeandaa mpango mimi unipeleke South Africa, alafu nimetelekezwa tu kule, au sio? Nilikuwa nalala bichi. Nalala katika mitaro, katika vyemba. Kumbe mama bongo maisha poa tu hapa yenyewe, maji moto, maji baridi, au sio? Mapiji ndani ya kukosi nyama. Mimi naishi maisha ya taabu kule. Nimekukosea nini mama? Shida nini bi mkubwa wangu? Hebu niambie basi. Hivi wewe ni mama yangu kweli? Maana unanichilimua kichwani sielewi yani. Umesingiziwa au wewe ndio umenizaa? Hivi kwani wewe ni mama yangu? Shut up. Tena usirudie kunipazia sauti.
Yes. Mimi sio mama yako mzazi. Na kama ukiendelea kuchonga huo mdomo wako mchafu usiokuwa na adabu, unaolopoka kama joka, nitakukata hii midomo yako. Nadhani umenielewa. Na kama huyo mpumbavu mwenzio amekuelekeza kwamba mimi ni mama yako, amekudanganya. Siwezi kuwa na mtoto kama wewe. Umenielewa ninachokuambia? Na hapa kwangu upaone kama kituo cha polisi, usirudie tena kukanyaga. Nadhani umenielewa. Potea haraka. Mtoto wangu jamani, my princess, mama mjengo mwenyewe, kipenzi changu mimi jamani, umependeza sana mama wangu. Sasa unaenda. Mke wangu ukienda ujarudi nyumbani, utakuwa umeenda wapi? Na kupigia simu yako upatikani, na sio kawaida yako mke wangu. Kendi uko wapi mke wangu? Mimi nachanganyikiwa unajua. Giza linakaribia kuingia sasa. Sikuoni katika mboni za macho yangu mke wangu. Familia yangu. Oi. Wewe kwa sasa ndo familia yangu, sio? Wewe. Tujichenge. Baba. Uncle, wewe ulisema unabaki. Sasa vipi tena? Wewe umeambiwa uondoke? Au limekunogea sofa hapo? Nani dada? Umeambiwa uondoke, ondoka. Aha. Ka. Mama mwana. Tujichenge. Tujichenge. Tupata. Sema fresh.
ankoli ulikuwa unaelewa au sio? Uko unanichola au sio? Yaani kumbe ulikuwa unajua yani bibi mkubwa wangu mimi good life. Ana mjengo mkali. Maji moto, maji baridi. Kwa hiyo ulikuwa unakubali tu mimi nipate tabu yani niishi maisha magumu au sio? Yaani wewe mpango wako ulikuwa nini? Mama, kuna shida gani? Mbona mimi sielewi? Mama, nakuuliza unalia nini? Kuna tatizo? Mama, Aya kuhusu. Kwani kila kitu lazima ukijue wewe? Mama wengine unavunga. Sawa? Mimi mbona mamangu anajiweza? Yuko vizuri tu. Afu mimi nashimesha tabu ni. Kwani wewe unaelewa kitu gani ambacho kimejificha ni ankoli unaonificha? Sasa mjomba. Taratibu makelele majirani watasikia huko. Kelele wewe zinakuumiza. Zinakuumiza zaidi ambavyo maumivu ninayopata mimi ya kukataliwa na mamangu. Oa. Sister wako kanikataa unajua. Anasema mimi sio mwanawe. Oa. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea ankoli? Hebu niambie. Haiwezekani, yani haiwezekani mtoto kanizaa mwenyewe afa nikatae. Yaani mjomba, kama nilivyokuambia. Yeye alikuwa hataki mume wake ajue kama ana mtoto wa nje. Tena mtoto mwenyewe wa kiume. Hapo tu ndio kitu ambacho yeye hataki. Kwa hiyo alikuwa hataki ajue mumewe, si ndio? Sasa sikiliza ankoli. Yaani hata kama wewe mumewe atakuja kujua kuwa mkewe ana mtoto mwingine. Yaani mimi sitaki nijue chochote kuhusu hilo. Jomba, mimi nimekuja kulikita East ili hapa. Mimi nitaforce maisha yangu ninavyojua mwenyewe. Na vipi kuhusu ile mchongo wa ghetto kwa? Nene? Ile ghetto vipi? Ghetto. Nini? Ishapangisha. Umelipangisha? Umelipangisha jinsia gani mjomba? Wa kiume. Hiyo nitaishi nayo. Una? Hiyo. Nitaishi nayo hiyo mjomba. Sema elewa hivyo, zingatia mjomba. Sasa umesikia mjomba? Wewe mpangaji ujue. Sasa unachangia chochote hapa? Aka. Nichangie nini? Yaani huyo mtu katoka huko kunikaba, afu unasema mimi nichangie. Aka, mambo yenu wenyewe ya kifamilia. Kumbuka. Mayai yangu nimeacha kiasala. Asija akachukua huyo. Huyo msauzi asichanganikiwa. Kwa hiyo kati ya mayai na mimi kipi bora? Bwana. Mshika adabu yako. Acha kufananisha mayai yangu na vitu vya kipumbavu bwana. Unafananisha mayai na vitu vya kipumbavu? Chakwambia. Jomba. Wekeni. Sasa umelala hapo. Si unaenda ukapumzike. Hivi Sania, kwa nini mmezulumu pesa zangu? Nakumbuka
ili dili tulivyokuwa tunalipanga, mlikuwa mnaninyenyekea, mnanipigia mpaka magoti. Mimi nilikataa, nilijua yote yatatokea. Alafu wewe ndio ulikuwa mshawishi mkubwa. Mimi roho yangu ilikata kabisa tamaa. Lakini ulinishawishi, nikakukubalia, nikasema sawa, tufanyeni. Leo hii dili limeenda, mnakuja mnanikimbia na pesa zangu. Hivi kweli hii ni haki? Hata roho zenu tu haiwasuti hata kidogo. Kunidhulumu mimi ambaye nimewapambania mpaka leo kuzishika hizo pesa. Hivi yuko wapi Warda jamani, eh? Enda mpigia simu zangu, anaziona lakini hapokei. Kweli? Aisee, sikutegemea kabisa hii kutoka kwa Warda. Yaani sikutegemea kabisa. Sasa Kendi rafiki yangu, wewe yote ndio umeyataka. Akoka mdomo kako ndo kamkuponza. Ungenyamaza kimya. Na kwa jinsi ulivyonisimulia, wewe ukupaswa kumtoa Warda kumpeleka pembeni ukaenda kuongea naye. Mdomo umekuponza. Usikute sasa hivi ungekuwa unashika mila yako. Ungekubali tu. Asa mimi nimekosea nini? Aliyekosea hapa ni Warda. Ela kapewa kakimbia nazo. Kama angekuwa hajakosea, basi angekuwa amesharudi hapa nyumbani. Alafu kitu kingine ambacho ukijui, yaani sana mimi naona unanichanganya jamani. Kwani mbona unielewi? Kitu ambacho wewe ukijui, mimi nilitaka nikipata hizi pesa, nikampoze hata mume wangu usiku hivi ninavyorudi. Hebu angalia, nimekaa mpaka sasa hivi nipo hapa kwenu, usiku umeshaingia. Nenda kumwambia nini mimi yule bwana, eh? Sina chochote cha kumpoza. Sasa unataka kwenda wapi usiku huu? Eh? Mwishoni ukabwe huko, upolwe, upigwe, tuanze kuhangaika kuhudumia. Maana mwanaume wako mwenyewe hana pesa yoyote ya kuhudumia wewe hapo ulipo. Unaenda wapi? Cha kufanya wewe kaa umsubiri Warda haje muyaongee vizuri. Unarudisha mada nyuma tena. Kwa nini kama mimi nimeolewa? Nikiana naenda kumwambia nini asubuhi? Sikia nikwambie, mimi nataka hela yangu. Alafu kitu kingine mwambie huyo Warda, hela yangu mimi ataitoa. Yes, ajifanya mjanja, pesa yangu ataitoa. Mimi naondoka zangu. Ila asanteni sana. Nini? Nyinyi si mmenidhulumu haki yangu? Si mmenidhulumu nyinyi? Kwa hiyo nyinyi mnaona sawa kabisa ninavyopiga piga kelele hapa. Mnaona kama mdoli wenu vile. Sasa mwambie dada yako, mimi hela yangu naitaka. Yes, ajifanya chizi. Subiri. Yaani bwana Faza House mimi ile jambo bwana silielewi. Haiwezekani tu mtu anatoka huko anajiita msauzi anakuja tunataka nitale kwenye geto langu. Hivi maana yake nini? Mimi nalipa kodi, kila siku naenda kwenye uzunguka na uza njege alafu mwisho wa siku mtu anakuja kuanzia leo tunalala wote. Mimi nalala na wewe kwa minajili gani? Unasikia ndugu yangu wa Morogoro? Unasikia vizuri? Mimi baba mwenye nyumba yako. Mimi mbona sina matatizo? Lakini sasa huyu ndugu yangu aliyekuja na kuomba umvumilie. Huyu katoka sauzi kichwa kile kishachanganikiwa. Babangu na kuomba ni stili tu kwenye hili. Bana Faza House hizi dharau. Kwa sababu kama huu ni mimi mwenyewe mimi naweza. Mimi mwenye namba. Yaani ukienda Morogoro mimi nishachafua sana na mabango yangu msamvu pale. Nishafanya ukorofi sana afu anakuja analetea mambo. Afu sasa hilo sio swala. Mimi leo mama mtu wangu anakuja. Nishamzungusha sana nimemtumia nauli kala. Nimemzungushia ukanikimbia. Leo kaniambia bwana leo mimi nakuja leo uje ujipigie mipasi yako. Afu leo mtu anakuambia ataka tulale. Mimi bwana lale kwenye kochi hapa. Na akija kaniambia nichague mimi nachinjia huko au nachinjia huko. Sasa mtu anataka tulale wote. Mimi bwana nataka lale kwenye kochi. Kwa hiyo unataka kuniambia wa Morogoro ndege kasumbua leo kanasa kwenye ulimbo. Yaani mimi ndo nimebakia mimi za kujipigia mapasi yangu. Ngapi bwana Shomali. Bwana wewe bora lale kwenye kochi bwana. Mimi bwana kuchumbani kwangu mimi simtaki. Oh no.
of love. Nilipoingia sikujua if my heart was ready for this. Macho yakacheka nje lakini ndani kulikuwa na silence. Nilijipa matumaini, I told myself it's gonna be fine. Lakini kadri siku zilivyopita, hisia zikaanza kunipima. Nilidhani ni salama, I thought I was strong. Lakini maswali yakaanza playing in my mind all night long. Sio mimi, sio mimi, but these tears know my name. Ndani ya house of love, nothing feels the same. Sio mimi, sio mimi, but my heart is tired now. House of love, house of love, that's where the truth comes out. Nijifanya niko sawa, I said I'm good, I lied. Nilipotazama nyuma nikajikuta nimechoka inside. Nilipenda bila mipaka, I gave you all my time. Lakini kila hatua niliyopiga, I was crossing the same line. Tulishikilia kwa nguvu, we forgot how to talk. Ndani ya safari, we were lost in the dark. Sio mimi, sio mimi, but these tears know my name. Ndani ya house of love, nothing feels the same. Sio mimi, sio mimi, but my heart is tired now. House of love, house of love, that's where the truth comes out. Some places change you forever. You walk in smiling, you walk out different. House of